Naamini kwamba Mungu amekuhifadhi, amekulinda. Na niko hapa kwa ajili yako kukuelimisha, kukuelekeza na maandiko ili tupate nguvu za kuishi katikati ya changamoto nyingi. Leo ningependa nizumuze juu ya wakati unasikia kabisa Mungu yuko mbali na wewe. Ni kwa nini? Maana inafika katika maisha kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, yale nitakueleza, inakufanya wewe ama mimi ama yote yule, na haijalishi uliokoka lini, haijalishi umetembea na Mungu miaka ngapi, kuna changamoto zingine zinafanya ni kama Mungu yuko mbali na wewe ama Mungu amekuacha. Which of course Mungu haachi mtu, lakini wewe ndio unawaacha Mungu. Na pia Mungu hayuko mbali na kila moja wetu. Maana Mungu ni roho. Amejaza bingu, amejaza dunia na kila mahali. Kwa hivyo tukubaliane napoanza hii somo, Mungu haji na Mungu haendi. Amekuwako wakati wote. Na ndio sababu ukisoma mazumuzo yake na Musa jangwani, jangwa la Midiani. Mungu alipomtokea katika kichaka kinawaka na moto lakini akiteketei. Musa alipomuuliza jina lake alisema mimi niko ambaye niko. Maana yake ni kusema siji na siendi. Niko hapa wakati wote. Na ndio sababu ni vizuri kuelewa kwa nini kama sisi wanadamu wa Kristo, hata wale wamejua Mungu kwa miaka mingi, wanafika mahali kabisa wanasikia ni kama Mungu yuko mbali na wewe. Humuoni kabisa, ulikuwa namuona, ulikuwa namuhisi, ulikuwa na ujuzi na yeye, lakini nafika mahali unasikia yuko mbali na wewe kabisa. Na ningependa unisikilize uelewe ni kwa nini. Maana haya ni mambo yanafanyika hii dunia ya sasa. Nimeangalia hii Biblia, kuna sababu nyingi, lakini kuna sababu tatu muhimu sana. Zile ningependa tuangalie. Kwa nini wakati mwingine tunajisikia na kujihisi kwamba Mungu yuko mbali na sisi? Sababu ya kwanza ni wakati wewe kama mwanadamu umefika mahali kabisa, kuna shughuli na kuna mambo imefanyika, unasikia umechoka kimwili kabisa. Yaani shida zingine zile zimetokana na kazi ama shughuli ama mambo fulani katika maisha yako, unasikia umechoka. Umechoka kimwili. Na una sababu zile sikusema umechoka. Na unajua wakati umechoka kimwili, baadaye inaathiri mtu wa ndani. Mtu wa nje akichoka, mtu wa nje akichanganyikiwa, mtu wa nje akiathirika. Tunaposema mtu wa nje ni physical body, mwili wako unaathirika. Na baadaye inaathiri mtu wa ndani ambaye ni roho. Sasa unaona kwamba mtu wa ndani naye akiathirika, sasa ndio nachoka zaidi. Maana Mungu akae katika mtu wa nje, Mungu anakaa ndani ya mtu wa ndani. Sasa wakati mtu wa nje ameathirika kwa njia moja ama nyingine, kwa njia ya kuchoka ama pengine ni magonjwa, mwili wako umevamiwa na magonjwa, na wewe kabisa unajua Mungu, wewe kabisa umeokoka, wewe kabisa unaenda kanisani. Na kuna wakati ulikuwa naona kwamba Mungu yuko karibu na wewe kabisa. Lakini kwa sababu ya changamoto za mwili, changamoto za magonjwa na shughuli za maisha, ama tunasema kabisa unasikia umenyanyasika ama umefanya kazi zaidi mpaka umechoka. Sasa hiyo pia inasababisha usikie kwamba uko mbali na Mungu kabisa. Unasikia hauna hamu tena ya kusoma Biblia kwa sababu mwili umechoka. Na mwili ukishachoka unaathiri mawazo na moyo wa mtu. Unasikia kuwa stressed kabisa, kunyanyasika, kwa sababu mtu wa nje ameathirika na mawazo yako yamepinduliwa juu chini kwa sababu ya shughuli, kwa sababu ya matisho, kwa sababu ya tabu, kwa sababu ya magonjwa ama jambo lolote. Tuchukue mfano wa kwanza kabla Mungu hajashughulikia Elijah. Tuangalie mfano wa kwanza, wakati mtu amechoka, anasikia ni kama Mungu yuko mbali kabisa, especially wakati unapitia changamoto.
Tusome Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Uangalie mfano wa kwanza muhimu sana. Kabla Mungu hajashughulikia na kumtia nguvu Elija, alifanya nini? Maandiko yanasema basi Ahab akamwambia Jezebel habari ya mambo yote aliyofanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Jezebel akampelekea Elija mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na ukuzidi nisipokufanya roho yako kesho, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya wa moja wapo ya hao. Naye alipona hayo aliondoka. Hasa hivi ni vitisho vinetoka kwa Ahab na mke wake Jezebel, kwa sababu Elijah ameua manabii wake 400 katika mlima Kameli. Na sasa huyu mfalme aliposikia kwamba manabii wake wameuawa na Elijah, hasa akaanza kutoa vitisho. Akaanza kusema kesho wakati kama huna wewe kichwa chako inaenda. Vile umefanyia wengine na mimi nitakufanyia hivyo hivyo. Kama mwanadamu wa kawaida ndugu na dada, kuongeza na miujiza yote Elijah ameona, kuongeza na kuleta moto kutoka binguni, ilifika kabisa akaona ni kana kwamba amewachwa na Mungu. Especially wakati alizumuziwa maneno ya matisho. Maandike nasema akaondoka. Maandike nasema alikondoka hapo. Na maandike nasema alipondoka, akaenda kuhifadhi roho yake. Unaona sasa kibinadamu ameogopa. Kibinadamu amechoka. Maana kupambana na manabii 400 siku mzima na mwisho wako unapata vitisho, kibinadamu kiasili kimawazo ukitishwa inakuwa ni kama sasa umekata tamaa kabisa. Sasa ilibidi sasa Elija aokoe roho yake. Lakini tuseme ukweli, aliogopa. Aliogopa kifo. Aliogopa Jezebel, mke wa Ahab. Mke wa Ahab. Sasa ukiangalia vizuri maandiko yanasema baadaye akaondoka akaenda Beersheba mji wa Juda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda kaketi chini ya mweretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa e Bwana, uniondolee roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Sasa ningependa nikuulize kweli kabisa, ushawahi kufika katika maisha ukapitia changamoto nzito, ukaandamwa na maroho, ukaandamwa na matusi, ukaandamwa na mambo fitina, mpaka ukafika mahali ukaona maisha haina maana? Hata unafika mahali unasema inaonekana hata Mungu ameniacha. Unaanza kuona Mungu yuko mbali sana. Alikuwa karibu juzi kwa Elijah, alikuwa karibu, lakini sasa anaonekana Mungu yuko mbali sana. Sasa Elijah anakimbia mbio siku mzima, amechoka kabisa kimwili, kimawazo, na tena anawaza pengine anakimbizwa na adui yake Jezebel. Ametumana watu amkate kichwa. Haya mawazo yote ukirundika kwa mawazo, hiyo mawazo yote, na kuambia unaweza kuomba maombi kama Elijah. Aliomba afe. Aliomba kusema maisha haina maana. Je, ushawahi kufika hapo? Na ndio sasa nataka tusaidiane. Wakati unaona mambo yamekuzidia, wakati unaona Mungu ni kama yuko mbali, which is not true. Mungu haendi na arudi. Mungu yuko hapo wakati wote. Hata wakati Elija alikuwa nakimbia siku mzima jangwani, Mungu alikuwa anamwangalia hivi. Na ningependa nikuonyeshe hata wakati alikuwa nazumuza ni heri kufa, yeye sio bora kuliko babu zake, hayo maneno yote Mungu alikuwa anayasikia. Na ndio sababu hakuna jambo katika kinywa chako unaongea kizuri ama kibaya Mungu asikii. Hakuna neno unaongea lina kusema umeshindwa, nimechoka, ni heri kufa, kuna haja kuishi tena, mimi si bora kuliko baba zangu na mababu zangu. Mungu anasikia yote na anaelewa ni kwa nini unasema hivyo. Sasa hapa tuangalie Mungu alifanya nini. Na ni vizuri tuangalie vizuri Mungu alifanya nini. Maandiko yanasema, naye akajinyosha akalala chini ya mweretemu, na tazama malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Sasa unaona Mungu alikuwa anajua shida ya Elijah. Ni kwamba kabla hajashughulikiwa
na ajarudisha nguvu zake za kiroho na mahusiano yake na Mungu, na hiyo roho ya hofu iondoke. Mungu kwanza alimpumuzisha, sio kaburini, alimfanya apumuzike chini ya miti muretemu. Na ndio sababu ni vizuri uelewe kwamba Mungu hakuachi, Mungu haji na aendi. Mungu anajua masaibu yako, Mungu anajua umechoka kwa nini, Mungu anajua kabisa ni kitu gani unatoroka katika maisha. Unatoroka kitu gani? Anajua ni kitu gani kinakuogofisha. Anajua ni kitu gani kinafanya unatoroka jamii yako, unatoroka kwenu, unatoroka kanisa hii, unatoroka hii. Yani wewe kazi yako ni kama mtoro. Elijah akaba kama mtoro. Akachoka kimwili. Na akafika mala akalala, akafika chini ya miti, akalala. Na ndio sababu ukiangalia vizuri, malaika Mungu akatuma malaika. Maandike nasema hapa, akamwambia, amuka ule. Akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia ya maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwenda mara ya pili, akamguza akasema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno. Kila tunazumuza ni kwamba sababu ya kwanza mwanadamu Mkristo mtu wa Mungu anafikiria Mungu yuko mbali na yeye ni wakati unapitia changamoto nyingi kiasili ama kimwili. Mambo yamekulemea, mambo yamekuwa mazuto, ugonjwa, mara matatizo, mara shida, changamoto hazikosi. Lakini hiyo si kusema Mungu amekuacha, hiyo si kusema Mungu yuko mbali na wewe. Na ukiangalia vizuri hapa maandike nasema ilibidi Mungu ampumuzishe Elijah. Na ndio sababu wakati ndugu na dada umechoka, hata Daudi alisema katika Saburi 61, wakati moyo wangu umechoka, ninaenda wapi? Ninaenda juu ya mwamba ulio juu yangu. Maana yake ni kusema unajilaza juu ya mwamba, unafika mahali unapumuzisha mwili wako. Hiyo ndio maana yake. Unafika mahali sio Mungu amechoka, ni wewe umechoka kimwili. Sio Mungu amechochwa na Jezebel na Ahab, ni wewe umechoka ndugu na dada. Na ndio sababu kuna hali unatoroka. Ile Mungu haogopi, ile haimtishi Mungu, lakini we as a human being inakutisha, inakufanya unaona kifo ni bora kuliko uzima. Sasa unaona Mungu anampumuzisha, anamwambia tulia hapa, na anamwambia malaika mulishe, munyweshe, mulishe, munyweshe na apumuzike ili apate nguvu za kumaliza safari hii vizuri. Na nimekuja kukumbusha kwa urahisi tu, inafika wakati unapumuzika. Usijinyoshe sana, usijisumbue sana. Hata maandiko nasema msijisumbue kwa jambo lolote. Hapa Elijah alikosa kuelewa Waefilipi 4:6, kwa kila jambo kuomba na kusali, fanya mahitaji yenu yajulikane kwa Mungu. Badala yake alitoroka, badala yake alikimbia, na kweli kabisa akachoka. Na ndio sababu ni vizuri kufika mahali, wakati unasikia umechoka, fika mahali pumuzika. Enda mahali kula, kunywa, lala mpaka upate nguvu za kuamka. Na unajua maandiko yanasema, Isaya akasema wanaomngoja Bwana wanapata nguvu mpya. Sasa hapo ukiangalia Elijah alikuwa mngoji Bwana, alikuwa anangoja kufa. Alikuwa ameomba kifo. Lakini Mungu anajua vizuri kuliko wewe, na anajua ni kwa nini anaomba kufa. Ni kwa sababu ya ile roho ya Jezebel ya kutaka kumuua inamuandama. Na nimekuja kukuambia siku ya leo, haijalishi kile kinakuandama. Iwe ni ugonjwa, iwe ni mashutumu, iwe ni matisho, kama wewe ni mtoto wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu, Mungu anaelewa mahali umetoka na ni kwa nini uko mahali pale uko. Na Mungu anaelewa kwa nini umevunjika moyo na kwa nini unafikiria Mungu amekuacha na Mungu yuko mbali na wewe. Maombi yangu ni kwamba Mungu akushughulikia kupatia nguvu mpya ili upate kumaliza safari yako vizuri. Na ningependa kurudia tena, Mungu haji na haendi. Yeye ni Mungu yuko hapo wakati wote, hata mahali pale huko, hata mahali pale niko. Hakuna kitu Mungu aone juu yako na ajui juu yako.
Kilicho muhimu fika mahali. Hapana nyosha mwili wako sana. Hapana fanya mambo mpaka unachoka. Maana kichoko unaweza ukata tamaa. Wakati umechoka kimwili hata unaweza kuadhirika hata katika maisha yako ya kiroho ya mtu wa ndani. Na kwa hivyo tunaona vizuri mwisho wake aliamuka na akamaliza safari yake vizuri. Na ndio sababu ni vizuri ujifunze kupumzisha mwili. Nasema jipumzishe mwili. Fika mahali, tulia, kula, kunywa, lala. Na ndio sababu unaweza kujimaliza. Unaweza kuwa na ile tear and wear. Yaani unatea na kuwea, yaani unajimaliza kabisa. Na sio mwingine amekumaliza, umejimaliza. Umejisukuma mpaka umechoka. Ama umesukuma na hali, ama umesukuma na watu, ama umesukuma na kazi hata biashara. Na wakati unafikiria kuja kukaa kutulia, unaenda. Nimekuja kukuambia, tulia, fika mahali weka break. Na ndio sababu hata gari ina break. Kwa bumps hapana pita juu, utaharibu. Kuna mahali unapita katika potholes. Mashimo wendi tu puku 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 puku, utafika mahali umechoka, tena utaharibu gari. Kuna mambo mengine ndugu na dada, hauendi chuo kikuu kujifunza juu ya kulinda mwili wako, juu ya kutunza mwili wako. Don't overwork yourself. Usifike mahali kabisa tunasukuma, unasukuma at I'm pushing. Wachana na mambo ya kupush. Hapa Elijah alijaribu kupush na kuambia alifika mahali akaomba maombi hatari sana. Na naamini kwamba Elijah sio peke yake hapa. Kuna wengi dunia hii maelija wengi. Kuna kitu natoroka, kuna kitu kinakusumbua, yani umechoka kimawazo, kimwili, hata roho yako imezimia kabisa. Sasa fika mahali tulia, wamngojao Bwana wanapata nguvu mpya. Hiyo ndio sababu ya kwanza naona mimi kwamba wakati mambo imekuzidia ya nje, umejisukuma mpaka mahali umechoka, baadaye roho yako inazimia na maamuzi inakuwa ni kwamba Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha na Mungu atakuacha. Unaona hapa Mungu hakuacha Elijah, alimshughulikia. Sababu ya pili tunafikiria Mungu yuko mbali na sisi ni wakati tumefanya dhambi na hujatubu. Wakati umefanya dhambi na hujatubu, huo ndio wakati unaona Mungu yuko mbali na wewe. Na ni kweli kabisa. Maana Mungu ana uhusiano na dhambi. Angalia Adamu na Eva walipomwasi Mungu, one thing walidiscover wako uchi. Na baadaye jambo la pili wakajificha. Na jambo la tatu wakaanza kuogopa Mungu. Kwao sasa Mungu akawa ni mbali. Wakati mtu amefanya dhambi sin. Huo ndio wakati tu Mungu anaonekana mbali kutoka kwa huyo mtu, ingawa Mungu yuko mbali. Kitu tu Mungu amevunja ni ushirika. Maana wakati umefanya dhambi, what happens? You break your fellowship with God who is holy. Kwa hivyo wakati umetenda dhambi na utubu hiyo dhambi, ushirika wako na Mungu unavunjika. Na usikilize, sisemi mahusiano, nasema ushirika. Na ndio sababu Yohana anasema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Lakini tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwenye haki na mwaminifu kutusamehe. Maana yake kureconnect back your fellowship na Mungu, ili Mungu aonekane yuko na wewe. Wakati umetenda dhambi ndugu na dada, usijifanye ni kama hukufanya kitu. One thing you have lost the presence of God. Sasa Mungu anaonekana ni kama yuko mbali na wewe. Na ndio sababu ukiangalia hata Daudi mwenyewe alipotenda dhambi, yeye alijua njia ya kurudia Mungu. Yeye alimulilia Mungu na akatubu. Wakati umemuasi Mungu, kitu unapoteza ni furaha ya wokovu. Unaipoteza kabisa. Na wakati umepoteza furaha ya wokovu, hauna nguvu ya kuendelea na Mungu. Hauna nguvu na Mungu tena. Huwezi kushinda majaribio, huwezi kushinda matatizo, huwezi kushinda changamoto. Unakuwa mdhaifu na mnyonge. Kwa hivyo wakati umetenda dhambi, huo ndio wakati unasikia ni kama Mungu yuko mbali na wewe. Especially wakati umekataa kutubu. Na ndio sababu ukiangalia vizuri,
Mungu ameweka ndani ya roho ya mwanadamu. Wakati umefanya dhambi, kuna kitu kinakushika, unakuwa na hatia. Mungu ameweka ndani ya mtu, akifanya makosa, haambiwi. Kuna monitor ndani, kuna kitu ndani, kuna dhamira ndani inamwambia umefanya dhambi kinyume cha Mungu. Sasa hiyo hukumu inamshukia. Maana imewekwa ndani ya kila mtu, especially Mkristo, mtoto wa Mungu. Wakati umetenda dhambi, kuna dhamira, kuna kitu ndani kinakuambia wewe umekosea. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Na ndio sababu unaangalia kila mmoja wetu katika maisha, kuna kitu Mungu ameweka ndani. Especially wakati umejua ukweli na unaasi ukweli, unaingia kwa hatia. Na ndio sasa nimesema kwamba Mungu amejenga ndani ya kila mmoja wetu, ndani ya roho zetu, kile kinasema ukitenda dhambi inapiga kengele. Inakuambia umefanya dhambi. Inakuambia umeasi. Sasa ni kwa nani? Kwa Mungu. Sasa hapo ndipo mahali unaanza kuwa na ile tunasema hukumu inakushika, you become guilty. Unapigwa moyo. Unajua wakati Daudi aliambiwa asihesabu watu, akawahesabu. Maandiko yanasema alipohesabu, maandiko yanasema moyo wako ukagongwa, akawa na stroke ya moyo. Maana yake ni kusema akahukumika ndani. Wakati mtu amefanya dhambi, huo ndio wakati anasikia yuko mbali na Mungu na anahukumika ndani ya moyo wake. Na ndio sababu ukiangalia vizuri, hiyo ndio njia Mungu anakuonyesha hii ni mbaya. Mungu anakuambia hapo ni dhambi. Unajua dhambi sio lazima uende mahali ufundishwe dhambi ni nini. Sio lazima uende mahali ufundishwe matokeo ya dhambi ni nini. Ni kawaida. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Afanyaye dhambi kwa hakika kufa atakufa. Na unajua kufa maana yake unakatwa kutoka kwa uzima ya Mungu. Na ukitubu dhambi zako unakuwa reconnected kwa uzima wa Mungu ama ushirika wa Mungu. Kwa hivyo ukitaka Mungu yule unasema amekuacha yuko mbali na wewe, njia ni moja tu, ni kutubu. Hiyo ndio njia Mungu anaeleba kumrudia. Njia ya kumrudia Mungu kwa njia hii, wakati unaona amekuacha na yuko mbali, njia ndugu na dada ni kutubu. Repentance is the only way back to God. If you want to mend your fellowship and relationship with God. Angalia Yesu msalabani. Huo ndio wakati peke yake alilia, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa sababu dhambi zako na zangu zilikuwa juu yake. Kwa hivyo Mungu alikuwa mbali na yeye kwa sababu ya dhambi zetu. Hasa naamini kwamba unaelewa. When you have committed sin, my friend, you become guilty. Then God is not near you, is very far, and he will seem always to be very far until genuine repentance is made. Utakuwa mtu wa huzuni, though unaenda kanisani, though umeokoka, atuwe ni mtumishi wa Mungu, utagundua kuna kitu umepoteza furaha na nguvu za kuendelea. Na mpaka utubu, hutarudi katika ile nguvu za kwanza. Yesu alipochukua dhambi zetu msalabani, huo ndio wakati alipoangalia juu, aliona Baba amemwacha, aliona Mungu amemwacha, kwa sababu Mungu hana uhusiano na ushirika na dhambi. Mpaka aliposhughulikia swala la dhambi, ndipo akarudishiwa uhusiano wako na ushirika na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa. Pengine utaniuliza kutubu ni nini? Kutubu sio kusema umesikitika tu. Unajua kuna mtu anafanya dhambi na anajua ni dhambi, anaita makosa. Dhambi sio makosa, dhambi ni dhambi, ni uasi. Nataka kusema tena, dhambi sio makosa, dhambi ni uasi. Na uasi ni mbele za Mungu ni mbaya. Uasi, Adamu na Hawa walifanya dhambi ya uasi. Na ndio sababu wakati unataka kutubu kweli na urudishe mahusiano yako na Mungu mazuri, there has to be what we call genuine repentance. Not just simply saying I'm sorry. Unajua kuna mtu akifanya makosa na akiambiwa amekosa, anasema haya, nimesema nimetubu. Hiyo sio kutubu.
Haya, kama unaona nimekosa, basi sindio hivyo tu. Unisamee. Hiyo sasa sio kutubu ya kweli. Kutubu ya kweli ni wakati unasema hivyo na unajuta na unawachana na hiyo dhambi. Genuine repentance is more than saying I'm sorry. It means sorry enough to quit that sin. Haurudi tena. Ile Yesu aliambia ile mtu alikuwa Bethesda, amelala miaka 38, kile kilimweka hapo kuongeza na magonjwa ni dhambi zake. Yesu alipokutana naye kwa hekalu siku iliyofuata, alimuuliza, je, unamwamini mwana wa Mungu? Akamwambia, ni nani huyo? Akamwambia, ni mimi. Na Yesu akamwambia, enda usifanye dhambi tena. Maana yake ni kusema kutubu kwa kweli ni usirudie hiyo dhambi tena. Yesu aliambia yule mwanamke alishikwa katika dhambi ya uzinifu. Ameletwa na Mafarisayo na Masadukayo, mbio amebeba juu juu, akaangushwa kwa miguu ya Yesu. Shukuru Mungu aliangushwa katika miguu ya neema. Na baadaye akamwambia, sheria za Musa inasema pigwe mawe. Dhambi kama hii ni ya mtu afe. Na wewe unasemaje? Of course Yesu alimsaidia mwanamke na wale walikuwa wamemshtaki waelewe kwamba dhambi ni dhambi, iwe kubwa ama ndogo. Umepatikana hujapatikana, mbele za Mungu umepatikana. Umeonekana ama hujaonekana, mbele za Mungu huwezi kuficha dhambi. Hata uende kichakani ufanye mambo kisiri, hata ufunge nyumba yako, weke padlock 100 na ukuta refu, uanze kufanya maovu hapo ndani na vitu vina maana na uchawi na nini na uganga, Mungu anakuangalia tu hivi. Kile tu kilicho muhimu kupata kurejesha mahusiano yako na Mungu ni kutubu. Na ndio sababu naona Yesu alimwambia mwanamke, na mimi sikuhukumu, bali wewe enda usifanye dhambi tena. Repentance means you are sorry enough to quit that sin. Haurudio dhambi tena. Mwana mpotevu alipoenda nchi ya mbali, kilichofanya karudi nile kujuta na kurudi na kuambia baba yake nisamehe. Kwa hivyo kile kinafanya tunaona ni kama Mungu yuko mbali na sisi ni wakati tumetenda dhambi, ama umetenda dhambi, ama yote unanonisikiliza na hujaitubu, Mungu hatakuwa karibu na wewe. Maana Mungu hana uhusiano na dhambi kutoka sasa mpaka milele, ama milele na milele. Na wakati toba imefanyika, unaweza kuwa na hakika kwamba mahusiano yako na Mungu yamerejeshwa. Sasa utaanza kuishi tena nguvu za Mungu, utaanza kuishi tena uwepo wa Bwana, utaanza kuishi tena upendo wa Mungu na nguvu zake, maana sasa umetubu kwa ukweli. Sasa toba ya ukweli inarejesha wewe tena mbele za Mungu. Ndikusema Mungu ameenda na kurudi, wewe ndio uliondoka, sio Mungu aliondoka. Wewe ndio uliondoka kwa sababu ya dhambi yako. Tunazumuza wakati tunasikia Mungu yuko mbali na wewe. Sababu ya kwanza nimekuambia ni wakati changamoto unapitia katika umwili na mawazo, mambo yanakusukuma kuchoto na kulia, ama baadaye ni kwa sababu ya dhambi umefanya na umekataa kutubu. Kwa hivyo inakufanya mwanamke na mwanamume wa huzuni, umesononeka, hauna furaha, Mungu hayuko karibu na wewe kabisa. Tena usikii presence yake tena. The only way back is through repentance, genuine repentance. Tutaenda break na baadaye takuambia sababu ya tatu. Na naamini kwamba unanielewa vizuri sana. Hii ndiyo power for living. Uwezi kutafuta mbinu zingine na ufikirie utafaulu na Mungu huyu. Hautafuti ujanja na uongo na kujificha na kujifanya mjuaji. Haifanyi hivyo. Wewe sikiliza neno la Mwenyezi Mungu na uwe sawa na Mungu atakusaidia. Sikiliza wimbo, baadaye tutarudi kwa sababu ya tatu. Sita
Naamini kwamba umefurahia wimbo. Tuende sehemu ya sababu ya tatu. Sababu ya tatu, kwa nini unajisikia Mungu yuko mbali na wewe wakati mwingine?
Naamini zile sababu mbili umezishika vizuri. Na naamini kwamba utarekebisha ndugu na dada. Mtu mzuri ni yule anakubali na anarekebisha. Maisha ni ya muhimu sana. Na maisha ni kipawa cha Mungu ndani ya maisha yetu. Vile tutatumia maisha yetu sio juu ya Mungu, sio juu ya watu. Vile tutumia maisha yako inakutegemea wewe. How you use your life, God has given you as a gift. It is you to know how to use it right. Unaweza kuwa na gari mzuri, how you use it and maintain it ni juu yako. Lakini ukiitumia hovyo hovyo na kuiendesha vile unataka au ifanyii service, yani itaharibika na itakusaidia. Huo mwili ni wa kutunza. Huo mwili ni wa kuhakikisha ni msafi. Maandiko yanasema mili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu amekupatia meno, utunze meno. Mungu amekupatia masikio, tunza masikio. Mungu amekupatia ubongo, angalia kile unaweka ndani ya akili yako na ubongo. Mungu amekupatia viungo vyote na vingine viko ndani ya mwili, viko very delicate. If you don't know how to handle them well, zita fail. Na zikifail, the whole body system ita fail. Na spiritually speaking, you will never be effective. My spiritual father told me, God does not use a weak body. Mwili umechoka. Mwili ungonjwa. Kwa sababu uwezi kusafiri maili nyingi na umechoka, wewe ni mgonjwa, mambo ni hivyo. Lazima ufike mahali utunze mwili upate nguvu za kuendelea. Na uenda Mungu anamwambia ilija sasa enda safari hii, umepata nguvu. Sababu ya tatu, na hii mara nyingi natendeka kwa Wakristo makanisani na watumishi wa Mungu. Ni wakati sisi tunakosa ku maintain ama kuweka mahusiano yetu ya Mungu kwa karibu. Wakati sisi tunakosa kuchukua muda na Mungu katika sala na maombi na kwa neno. Maana yake ni kusema hatuchukui muda ya kuzungumza na Mungu wakati wote katika maombi. Na pia tusikilizi neno la Mwenyezi Mungu kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo mahusiano yetu na yeye yanaanza kupungua, yanaanza kudorora. Hata kurudia tena, wakati wewe mwenyewe, wewe kama Mkristo, kama mwaminio, unakosa kuhusiana na Mungu kwa njia zote zile amekuambia, kwa maombi, kwa sala, kwa kusoma neno lake, ili upate kumaintain mahusiano yake na yeye. Nataka ni kuambie, utaanza kusikia kiroho na didimia, unaenda chini, unazidi kuwa baridi. Sasa unaona ni kama Mungu yuko mbali. Na yuko mbali, ni wewe umetoka mbele zake. Ni wewe umemuacha. Ni wewe umewacha kuongea na yeye katika maombi. Maana njia kusiasiliana na Mungu ni katika maombi. Kwa kila jambo kuomba na kusali. Umewacha maombi, umewacha kusali, sasa unafanya mambo mengine. Na kuambia Mungu hata kuwa karibu na wewe. Ni wewe umejiondoa tu na ukafikiria Mungu ndiye amekuacha na huko Mungu ndiye yuko mbali na wewe. Na wakati mwingine wewe unawacha kusoma neno. Yaani umefunga Biblia kabisa, hauisomi tena. Maana neno la Mungu ni chakula cha mtu wa ndani. Neno la Mwenyezi Mungu ni Mungu anazumuza na wewe. Ni Mungu anakupatia mwelekeo. Ni Mungu anakupatia mwongozo. Ni Mungu anakuambia usiende kushoto, usiende kulia. Ni Mungu anakuambia mapenzi yake, njia zake, kusudi yake, mapenzi yake. Sasa we umefunga Biblia na unafikiria unamjua Mungu. Haiwezekani. Nuwanda umechanganyikiwa. Nuwanda unauliza maombi kushoto na kulia. Nuwanda ujui mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu katika maisha yako. Nuwanda umechoka, una ile ladha ya wokovu kabisa imepotea. Vile ulikuwa natafuta Mungu zamani, vile ulikuwa naomba, vile ulikuwa nasoma Biblia, ile bidii imedorora kabisa, you start to deteriorate kwenda chini. Unaanza kuwa Mkristo mkavu, sasa unaanza kushindwa katika barabara ya maisha. Na bado unaanza kusema Mungu umeniacha. Mungu hajakuacha, ni wewe umemwacha kwa njia za sala na maombi na kusoma neno na kulitekeleza. Sasa ukiangalia hivi, nani ametoka kwa mwingine? Nani amemuacha mwingine? Na nataka niseme tena, Mungu haondoki, Mungu haji na aendi.
ni wewe na mimi tunakuja na kwenda. Nataka kusema tema, God never moves away from us. It is we who move away from him, because we don't commit ourselves to him in prayer, supplications. We don't read the word of God so that God may talk to us, minister to us, guide us, instruct us. So it is us tumeondoka kwa Mungu. So jifunze ndugu na dada kuwa mkristo wa kweli. It's not all about going to heaven one day. No, I'm not talking about going to heaven. I'm talking about your lifestyle. I'm talking about your relationship with God. I am talking about your connection with your heavenly Father, connection to the Holy Spirit and the Word of God. Ili upate kuishi maisha mazuri hapa duniani ya ushindi na umuone Mungu kabla hujamuona uso kwa uso. Kuna mambo you cannot ignore. Tuangalie maandiko ili naweza kutusaidia kama Mungu aje na Mungu aende. Psalm 139 says like this, verse 7 to 10. Inasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukumbie uso wako? Kama ningepanda binguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitua mabawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku wangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni saba saba. Unaona, ukianza kueleba hivi utaanza kugundua kwamba kilicho muhimu, kwamba you will not go far from God. In other words, you are not far from God. Hata mazuri unafanya, mabaya unafanya, wewe hauko mbali na Mungu. Na uwezi kutoroka Mungu. Kwa hivyo upate kueleba vizuri. Mungu haji, Mungu haendi. Na Mungu hayuko mbali na wewe. Ni wewe unaondoka, ni wewe unafikiria Mungu amekuacha. Hii kitabu kikueleza hata saa hii. Ukiwa kwa giza, ukiwa kwa nuru, ukiwa kwa mazuri, ukiwa kwa mabaya, everything is naked before God. Sikiliza hii, Hebrews 12. Tusome Waibrania 12. Tusome Waibrania 4:12. Waibrania 4:12 nasema, maana neno la Mungu li hai, na unajua Mungu ni neno lake, na Yesu neno la Mungu, tena lina nguvu, tena liko na ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mifupa yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Huyo ndiye Mungu nakuambia, anakujua makusudi ya moyo na chochote kile unawaza. Pe nasema mawazo na makusudi ya moyo hayajifichi mbele za Mungu wakati wote. Daudi akasema, unayajua mawazo yangu kutoka mbali, unajua kukaa kwangu na kuinuka kwangu, hakuna jambo lisilo kuwa wazi mbele zako. Unajua ukianza kujifunza hivyo utamucha Mungu, utakuwa mtu mwerevu na utajua Mungu yuko ambaye yuko, haji na aendi, na zote tuko mbele za Mungu. Na ndio sababu mstari wa 13 unasemaje? Walakini hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, hakuna. Hata baharini huko viumbe vyote viko naked. Ukiangalia dunia mzima mpaka binguni, kila kiumbe kiko mbele za Mungu wazi hivi. Mungu anatuangalia hivi na hata anatuona hivi. Hapa inasema hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Na ningekupenda kukuambia hivi, aliye na mambo yako ni Mungu, na anajua mambo yako yote, anajua njia zako zote, anajua mawazo yako yote, anajua matendo yako yote. Hakuna kitu unaweza kumficha. Na ndio sababu Yesu aliona Nathanaeli chini ya miti. Na ndio sababu Yesu aliona Zakayo juu ya mti. Na ndio sababu Yesu alisema lazima niende Samaria. Alikuwa anajua shida iko huko. Mara mbili akaenda ngambo ya bahari, kwenda mahali panaitwa kwa Gadarina, kwa sababu kulikuwa na mwenda wazimu huko. Alikuwa na shida. Kwa hivyo ndugu na dada, Mungu hajakuacha.
Na Mungu hakuachi, ni wewe umemwacha na umekuwa mbali kwa sababu ya hizi sababu nimekuambia. Na nimekuambia kuna kiumbe kisicho wazi mbele za Mungu, na ni kweli. Hata vile nahubiri hivi, I'm preaching before the presence of God. Not only in your presence, in the presence of God. And did you know this? God is smiling because I'm telling you the truth. Na kuambia Mungu anatabasamu. Na ndio sababu tunahitaji kuwa watumishi wa kadiri ya moyo wa Mungu. Tusipumbaze watu, tuzipembeleze watu, tusipapase watu. Tuambie hivi ndivyo Bwana anasema kimaandiko. Wasaidike ili siku moja waziseme ama kuambiwa. Kwa hivyo tumekubaliana, hatuwezi kuondoka mbele za Mungu. Tuko mbele za Mungu wakati wote. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 17:27 mpaka 28. Inasema nini? Matendo ya Mitume 17. Acts chapter 17 verse 27 to 28. Matendo ya Mitume 17:27 mpaka 28 nasemaje? Ili tupate kuelewana na kusaidiana hapa. Maandiko nasema, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Sikiliza hii. Mtu akiwa kipofu na yuko ndani ya nyumba, haisemi kwamba viti hakuna, haisemi kwamba chakula, yani kila kitu kiko ndani ya nyumba, lakini kile mtu huyo kipofu haoni, hivyo vitu viko lakini havioni. Sasa kitu atafanya ni kupapasa papasa. Akinapofanya hivi anaguza meza, ameipata, anapapasa papasa. Na wewe, Mungu yuko mbali na wewe, papasa papasa. Hapa maandike nasema vizuri kwamba ili wamutavute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone. Ndugu na dada, kuna watu katika hii dunia wamepapasa papasa Mungu na wamemuona. Wamilimpapasa wakamuona, wanampapasa wandamuona, na kuna wengine wameamua kupapasa papasa Mungu mpaka wamuone, sio mbinguni. Na ndio sababu ni vizuri kufundishwa na we umuone Mungu hapa, na nguvu zake na uwezo wake na baraka zake. Jifunze kumutafuta Mungu kwa njia kupapasa papasa na utamuona. Maandiko sema ijapokuwa hawi mbali na kila moja wetu. Hawi mbali na kila moja wetu, kweli kabisa. Hata kuna wakati unainua mikono juu unasema Bwana nakushukuru, unasikia ni kama kuna mtu amesimama karibu na wewe. Mungu, tuko mbele za Mungu wakati wote. Inategemea imani yetu. Hapa nasema kila moja wetu hatuko mbali na yeye. Kuna mambo usipoeleva utangangana, utachoka, na utakuomba Mungu akuondoe duniani. Which of course akukumba kuondoe. Alikumbo mletee faida na baraka. Mstari wa 28. Kwa maana ndani yake yu yeye tunaishi. Hasa usikile vizuri. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Unasikia? Hivyo ndivyo nataka uelewe. Mungu haji na Mungu haendi. Ni wewe unaingia na kutoka, ni wewe unakimbia, ni wewe unatoroka, ni wewe unamtenda dhambi, ni wewe unafika mara unachoka mpaka unasema maisha haina maana. Mungu anakuchungulia, anakuona vizuri sana. Na ndio sababu ukiangalia vizuri, Mungu anaweza kuonekana yuko mbali, ni kweli. Lakini kusema ukweli, hayuko mbali. Mungu anaweza kuonekana yuko mbali, lakini ukweli ni kwamba hayuko mbali. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tuna uhai. Hata mtu akiondoka katika mwili huu, ni kama tu unatoka kwa nyumba hii unaingia nyingine, maana Mungu anakuona na anakuchungulia. Unajua kianza kueleba hivyo utadhamini maisha yako, na pia utadhamini mahusiano yako na Mungu, ndugu na dada. Hautachukua maisha juu juu, maana Mungu atakupatia maisha juu juu. Amekupatia uhai na uzima wake. Timotheo wa 2:13 nasemaje? Hata tukionekana sisi sio waaminifu, if we are faithless, he will remain faithful. He cannot deny himself and God cannot disown himself. In other words, Mungu hawezi kurudi nyuma kwa neno lake alisaliti. Mungu atabakia kuwa mwaminifu hata wakati sisi sio waaminifu. Na ningependa kusema hata wakati wewe sio mwaminifu, ati Mungu anasema atabakia kuwa mwaminifu, maana yake atabakia nuru, atabakia Mungu, atabakia wa milele. Na uangalie, hawezi kujikana mwenyewe.
Hata ukimkana, hawezi kujikana mwenyewe. Mungu hawezi kujisown himself. In other words, God cannot go back to his word. On his word. In other words, hawezi kurudi kwa nyuma neno lake alikatae. Hapana. Amesema yeye ni Mungu ambaye yuko. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ukisoma Ibrania 13 mstari wa 5 nasemaje? Hebrews 13:5 says, God says, I will never leave you nor forsake you. Sita kuacha wala sita kupungukiwa. Wakati anasema siwezi, anamaanisha siwezi. Never means never. Hakuna wakati Mungu anakuacha. Hakuna wakati Mungu anakutoroka. Ni wewe mwenyewe unamuacha. Yeye ameahidi hata tuacha na hata tupungukia. Na amesema kabisa yeye atatushikilia mpaka mwisho. Hiyo ni kusema akisema hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha except kwa hizo sababu nasema zotatu. Zile zingine moja ni mbaya zaidi. Ile ya kutenda dhambi na unakataa kutubu. Utaendelea kusononeka siku zote. Hautafurahia wokovu. Na unajua kabisa Mungu ni nani. Unajua kuomba ni mzuri uombi. Unajua ushirika mzuri hakuna ushirika. Unajua kabisa kusoma Biblia ni mzuri. Hausomi. Vitabu vingine unasoma sana. Unasoma biografia ya watu wengi. Unasoma mama historia ya milima na nchi nyingi. Hiyo ni sawa lakini nalo Mwenyezi Mungu ninazungumzia mtu wa ndani. Bado unafika mahali kabisa unajisukuma mpaka unakuwa hauna nguvu za kuendelea tena. Tukisoma Saburi 73 mstari wa 26. Psalm 73 verse 26 inasema nini? Huyu Mungu ni wa ajabu. Zaburi 73 mstari wa 26 inasemaje? Mwili wangu na moyo wangu hupunguka. Your body and your soul can fail you. Na ni kweli kabisa, inawea unaweza kupungukiwa kabisa, hata upungukiwe na akili, hata upungukiwe na mawazo, hata upungukiwe na nguvu. Na kuambia mwili na roho zinaweza kupungukiwa. Bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. In other words, if you want to find God, he can be found. God is interested in your life. He sustains us even when we don't really realize it. Na ndio sababu anasema hapa, mwili wangu na moyo wangu upunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. It's a part of me forever. That means God doesn't go and doesn't come. It's a part of you as a believer. Hata wakati unasikia umechoka kabisa, unasikia kabisa moyo wako unazimia, enda kwa mwamba. Shikamanika na huo mwamba. He will sustain you even when you don't even realize it. Na naamini kwamba unasaidika siku ya leo. Maana maisha ndugu na dada sio pesa tu, maisha sio mijengo tu, maisha sio masuti tu, maisha sio jamii tu, maisha ni mahusiano yako na Mungu. Maana Mungu akiwa mbali na wewe, na wewe uwe mbali na Mungu, haya mambo yote hayawezi kutozelesha mtu wa ndani. Ile sehemu ya mtu wa ndani iko tupu, haijazwe na mtu yote, inajazwa na Mungu Mwenyezi. Nikiendelea kumaliza, kama kweli unataka kumpata Mungu, anaweza kupatikana. Nasema kama kweli unataka kumpata Mungu, anaweza kupatikana. If you really want to find God, he can be found. Jeremiah 29:13. Jeremiah 29:13 mpaka 14. Kwa wale wanaume wanataka kumpata Mungu, Mungu anasema anaweza kupatikana. Inasema hivi Jeremia 29:13-14. Inasemaje? Nanyi mtanitafuta na kuniona. Ehe? Mtamponitafuta kwa moyo wenu wote. Unaona Mungu anakutia moyo, anaweza kupatikana.
Kama utamutafuta na moyo wako wote. Nataka kusema tena, God can be found, God can be seen, but if you seek him with all your heart. Ubaya watu wengi wanamtafuta na moyo nusu na robo. Wanamtafuta technically. Wanamtafuta kwa sababu ya faida zao. Hapana. Hapa inasema Mungu anaweza kupatikana tukimtafuta kwa bidii na moyo wetu wote. Baadaye nasemaje? Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Na unajua Mungu akionekana kwenu, baraka zimeonekana. Mungu akionekana kwenu, afya imeonekana. Mungu akionekana kwako, ushindi umeonekana. Mungu akionekana kwetu, baraka, vipawa vizuri na vyema vimeonekana. Na ndio sababu sikiliza na ubadilike. Sikiliza na umuone Mungu popote pale ulipo. Maana nasema nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza. Hiyo ni kusema Mungu anaweza kukurejeshea mambo yote ulikuwa umepoteza, afya yako, jamii yako, biashara yako, kama utamtafuta kwa bidii, ukimpata na kumuona yeye, ukimpata umepata kila kitu. Na ndio sababu ningependa kusema hivi, Saburi 46 mstari wa kwanza nasema, hakuna wakati Mungu mwenyewe hayuko pamoja nasi. The Bible says in Psalms 46:1, God is our very present help in times of trouble. Kwa hivyo ukiwa katika shida, Mungu hayuko mbali na wewe, yuko karibu na wewe. Kwa hivyo hakuna wakati Mungu anakuacha except kwa sababu zako. Na wewe ndio unamuacha. Ndio sababu yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida. Yeye ni msaada wa karibu wakati wa mahitaji. Maandiko ya mwisho ili tumalize program yetu. Wakolosai 1:21 mpaka 23. Colossians 1:21. Uzuri wa Mungu ni kwamba juu ya maisha yako na yangu, Mungu anafuatilia kusudi yake hata wakati mambo ni magumu upande wako. Hata wakati mambo ni mazito, Mungu anafuatilia kusudi yake katika maisha yako. Kwa hivyo nimekuja kukuambia tu, don't give up, don't quit. God will pursue his purposes no matter what happens to you. No matter what you are going through, Mungu atafuatilia mpaka arudishe kusudi yake ndani ya maisha yako. Wakolosai 1:21 mpaka 22. Colossians 1:21-22. Inasema hivi: na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa na Mungu, tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Unasikia? Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Huyo ndiye Mungu na kuzumuzia. Huyo ndiye Mungu na kupatia. Hayuko kinyume chako. Mungu si adui yako, hata wakati wewe ni adui yake. Hata wakati umefarakanisha na yeye, yeye anatafuta njia kukurudisha, na ameturudisha kwake kupitia kwa mwili wake na damu yake juu ya msalaba. Na maandiko nasema vizuri kabisa, ili awalete ninyi mbele zake. Unaona Mungu anataka tulete mbele zake, na ametuleta mbele zake kupitia kwa kifo cha mwanake Yesu Kristo. Ile kifo Yesu alikufa msalabani ni kifo cha kuturejesha, kutupatanisha na Mungu mtakatifu. Na baadaye nasema hivi, ili tuwe watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Ni vizuri kuelewa maandiko vizuri sana. Na naamini kwamba umeelewa hivi ndugu na dada, hii ndio nguvu ya kuishi. Mwanadamu hataishi na mkate peke yake. Mwanadamu hataishi na mashamba peke yake. Mwanadamu hataishi na manyumba peke yake. Mwanadamu hataishi na jamii peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Na naamini kwamba nimekuwa kinywa cha Mungu kuja kwako. Mungu hayuko mbali na wewe. Ni wewe kwa hizo sababu nimetaja. Unafikiria Mungu yuko mbali na wewe, na ni wewe umemtoroka Mungu, wewe ndio umemwasi Mungu, wewe ndio unafanya mambo kinyume. Fanya mambo saba saba
na utamuona Mungu milele katika maisha yako. Utamuona usiku na mchana tumemuona. Na anapendeza. Na ndio samani kinasema wakati mfalme Uzea alikufa, Isaya kamuona Bwana. Kwa hivyo kuna mambo in your life lazima yafe. Nasema kuna tabia katika maisha yako lazima zife. Kuna mienendo, kuna misemo, kuna watu, kuna hali katika maisha yako lazima ife. Ili upate kumuona Mungu ameinuliwa juu na utukufu wake. Na inawezekana, sio baada ya maisha haya. Popote pale ulipo, you can change for the best. You can see the King in His glory. You can see the King in His beauty. It's not far from each one of us. God is in us and through us and is with us. In Him we live, in Him we walk, in Him we have our being. Kwa hivyo na kuachia Mungu siku ya leo, nasema ya tafakari hayo mafundisho kwa njia ya undani kabisa. Internalize those teachings. Think and think again, meditate until they become a part of you. Na usiwe tu msikilizaji wa neno, kujidanganya wenyewe, maana Mungu adanganyiki. Mungu atabakia kuwa mwaminifu, hawezi kujikana mwenyewe. Wewe fanya mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu, uone ukibadilika from inside coming out. Utaona mashinge yako na mambo yako yatabadilika kwa ubora. Paka siku nyingine, Powerful Living Program, ningependa kusema Mungu awabariki na awalinde. Na umuone Mungu popote palo lipo. Endelea kuangalia vipindi vyetu kutoka Tumaini TV. They are there for your benefit. They are there for your own good. And as the Lord blesses you, support this station financially. The pay bill is there. Be a generous brother. Be a generous sister. Mtu aliye karibu na Mungu anakuwa kama Mungu mkarimu. Kwa hivyo support us where you can with the prayers and finances. I want to say God bless you, God keep you, and may God richly bless you and give you the desires of your heart. May He bless you going out and you are coming in. May He bless the work of your hands. May He order your steps from here to eternity. May God bless the seed of your womb and everything you are doing in this world. May God prosper you. May God bless you to be a blessing. In Jesus' name, amen.